Unajua sasa hapa wamegawa mara mbili. Wengine wameenda juu. Let's like guys, let's continue liking. Tufika at least 50, wajeni kukua wachoyo guys. Mnaona vile tuna risk hapa. Kuonyesha Kimbikimbi. Kimbikimbi in the house. The other road goes to Nyamache and this one is to Krigolis. Kibiza kwenda kwa boma ama nini? Najua mjitificha na huko nyuma. So unapata kwa rase na baadhi kwere ndeta mkote. Kiasi tu.